Mheshimiwa mkuu wa mkoa, lazima niwe mwanzo. Mheshimiwa naibu waziri wa maji, kada yetu Melpisa Mahundi, tangu Mwenge umeingia katika mkoa wa Mbeya, tumekuwa naye tangu malali mpaka leo tunaye hapa. Na mjawahi kuona tangu tuvuanza kupita Mwenge wa Uhuru kuwa na mheshimiwa kama hivi awe na kisa mbaya. Mheshimiwa ongera sana. Na imani wapiga kura wako wanakuona, viongozi wako wa chama wanakuona, Mwenge pia unakuona, na kile kuteua pia anakusikia na kuona. Mheshimiwa ongera sana. Lakini sema tu kweli, katika moja ya miradi ambayo ilikuwa inasumbua katika nchi ni miradi ya maji. Lakini tangu kuingia hawa dada huyu na mheshimiwa waziri hawezi kazi kwa nguvu sana. Hongera mama. Mungu akubariki, fanya kazi.